Clement Mzize ni kijana ambaye anatoka katika kijiji ambacho natoka sana. Yani natoka sana. Nadhani hapo unielewe kabisa. Kwemdim. Kwemdim. Yani ni kijiji maarufu sasa hivi hicho. Kwemdim Tanga. Tanga Muheza huko. Nimesoma na mdogo wangu wa tatu. Sasa Mzize huyu alikuwa ni moja kati ya vijana ambao yani ukimwangalia pole mpole hivi kama mezubazubaa hivi. Na watu hawakutarajia hiki ambacho kimekuja kutokea kwa sababu moja kati ya vijana ambao wametoka katika kijiji kile ni Herbert Lukindo ambaye amepita pita mbao. Herbert Lukindo fundi huyo. Sasa yupo Ken Gold JKT Tanzania. Umeona? Yeye alikuwa anatazamiwa hivyo lakini mwisho wa siku Mzize kwa sababu kuna wahehe kule wameoa wasambaa kule Tanga Tanzania. Sawa. Baada hapo wale vijana wakasafiri kwenda Iringa, lakini ukuwa ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana. Nimeanza katika hadithi hiyo nina maana yangu kubwa sana. Hivi sasa yupo Young Africans. Mzize ni kijana wa namna gani? Namna ambavyo anaishi nje ya uwanja na ndani ya uwanja kwa makocha wote wawili ambao wamepita. Ali Kama, karibu. Mzize kwa sifa zake za kibinadamu. Naam. Ni kijana mtulivu. Mcheshi. Yeah. Mimi siko najua kama Mzize ana kipaji cha kuimba. Ana kipaji cha kuimba vizuri. Wallahi ana kipaji cha kuimba na ana nyimbo kashari kodi kabisa. Bongo Flava. Yeye Bongo Flava anaimba na anacha. Leo Yanga kwenye page yetu tutapandisha nyimbo yake moja ya kuchana. Ehe, unaelewa? Anasema kama mimi naimba najiimbia tu mwenyewe nguburi. Kaambia una kipaji? No. Siko najua. Lakini ni kijana mtulivu, mcheshi na kinachomtofautisha yeye na vijana wengi. Yeah. Mzee ni mtu ambaye anakubali kugraduate kwa hatua. Oh, yani sasa anakubali kwamba kuna hatua natakiwa nijifunze, kuna hatua natakiwa nifanye hivi, anakuwa na subra. Vijana wengi tunakuwa na sifa ya kutokuwa na subra kwenye maisha. Yeah. Yani kwa mfano kama Hansi hapa anaweza akaajiriwa leo Crown ndani ya muda mfupi akataka kuhama. Subra. Na exclusive unatoa wewe. Subra. Au mtu umekuja kwenye redio moja wanakutaka wa zamani wataka urudi. Subra. Hans Silva na kitu kinachonisumbua. Nimempa kodi. Sasa Mzize ana subra. Ana subra na anakubali kukua kwa hatua na kujifunza. Naam, naam, naam. Kama kuna mchezaji nchi hii. Mwagusa hii. Na mwendelea. Tuendele na Mzize kamwe. Hansa ifanyake ni bingo wa breaking news. Nimemgusa kidogo. Tuendele na Mzize kamwe. Sawa. Kwa hiyo Mzize ukiangalia. Naam. Kwa umri wake. Mimi nilishayokaa naye nikamwambia. Kwa umri wako wewe. Ulioyapitia. Na ulipofika hata ingekuwa mimi pengine ningeanza kujidoubt kama ningefika hapo. Naam. Kwa umri wake anacheza klabu kubwa zaidi Tanzania. Na anapata nafasi ya kuanza au kutokea bench. Anakosa goli. Nchi yenye wachambuzi na wanaojua mpira zaidi ya milioni 60. Wanakwenda kwenye peji yake. Wengine wanatafuta namba yake ya simu. Yeah. Wanakwenda kumtolea maneno mabaya kulikweli. Lakini ukijana kesho anaamka na viatu vyake anakwenda kwenye uwanja wa mazoezi. Na nawapa siri leo. Baada ya mechi ya Mamelodi Sundowns. Yeah. Ambayo Mzize alikosa goli hapa Dar es Salaam. Yeah. Na kule pia alikosa magoli. Yeah. Tulivyorudi kwenye training session baada ya michezo ile. Yeah. Mzize alimfuata individually kocha wetu Gamondi. No. Na kumwambia please kama kuna program maalum ya finishing, yani namna gani ya kumalizia tu, naomba nipatie. Umeona amejiboresha msimu huu. Umeelewa? Yeah. Yani Hicho kutoka tu ile match immediate. Yeah. Alimwambia mwalimu naomba kama kuna program maalum ambayo unaweza kunitraining how to finish kutokea kushoto, kulia, penetration. Yeah. Gamondi akaanza hiyo program akamkabidhi kwa coach Musa. Yeah. Ambaye coach Musa mnakumbuka historia yake alikuwa striker. Tishia sana Wydad. Huyu coach wa msaidizi wa Yanga alikuwa striker tishio sana, anaheshimika sana Wydad kule Morocco. Yeah. Senegal. Akapewa naye program maalum ya kumtrain Mzize. Kwa hata mnachokiona sasa hivi hakijatokea tufumba na kufumbua shehe. Yeah. Kuna kazi ilifanyika kwenye technical staff yetu. Yeah. Individual kumboresha Mzize. Musa anakaa naye bwana cross ikitokea huku mikimbio ni hii, finishing hivi. Zamani tulikuwa tunasemaga mshambuliaji afundishwe kufunga. Yeah. Mshambuliaji mpira wa kizamani. Yeah. Ni mpira wa kizamani kufunga ni kipaji, ni uongo.
Kufunga pia ni sanaa ambayo unaweza ukatrainiwa. Then mwalimu akaa na wewe kwa movement ni hapa, ukifika hapa normally funga mwamba wa kwanza usifunge mwamba wa pili. Hizo ni sanaa unapewa. Hapo ukishafika goalkeeper atakuwa amekaa hapa, anakuvutia hapa. Wewe piga hapa. Ndio mambo ambayo coach Musa na Gamondo alianza kumuingizia mzizi. Ndio maana season hii kabisa. Na sisi tumefurahi kuona ame graduate kwa haraka mno. Mechi 6 goli 5 kuanzia kwenye pre-season. Mechi 6 goli 5. Ndio player ambaye kafunga mfululizo mechi nyingi hapa. Pia hata ukimpa dakika 20 anaweka. Pia physically anaonekana ameimarika zaidi. Sasa tunataibi. Tunaye mwalimu. Unajua kwa mfano sasa hivi kuna hizi clips zinatoka za wachezaji wanakwenda kutrainiwa labda na wale ma trainer binafsi. Unaona kina Denzel wanawa train wachezaji tofauti tofauti. Huku nako tumechelewa mno kufika. Mimi nitawaambia ukweli. Hivi amjaye kusikia nyenye story, Ronaldo ana special trainer wake. Yeah. Ana special sijui mtu wake wa chakula. Naam. No. Mwelewa sijui. Sisi zamani tulikuwa tuna rely kwenye mtaalamu mmoja wa fitness wa team ambaye anahudumia wachezaji 28. Yeye anakuja na program. Mwelewa? Lakini kumbe wachezaji wetu walitakiwa muda mrefu na wao wawe na matrainer wao binafsi kwa ajili ya kujitafuta individual. Kabisa. Ukija pale ukiingia kwenye mfumo sasa wa timu ambao yule kocha akija pale train fitness ya timu ya 27. Anataka wakute mko tayari. Hawezi ukaja pale na kitumbo chako ndio kaza mwanzo wa timu. Huwezi kuadapt. Okay. Azizi anaye trainer wake. Sasa katika mtu ambaye yani mimi binafsi natoa exclusive nyingi sana hapa. Kwa mfano unamuona Stefan Azizi Ki. Kwa hivi ajaye kupost lakini nitawaambia katika wachezaji wa Yanga ambao wanafanya sana mazoezi Stefan Azizi Ki zikana yupo katika tubo. Okay. Azizi Ki ile saa 11 asubuhi watoto wakiwa wamelala Azizi anaweza akaamka kule Gamboni ya kimzana na beach kule akarudi huko ile 12 mnapiga mswaki naenda kaamka hapa kuna kama kaamka hivi. Jioni Azizi anapiga sema anafanya kwa siri mno. Okay. Umeelewa? Anafanya kwa siri mno. Ni kanoti spike kitu cha kwa Chama. Chama naye anafanya sana mazoezi sana. Yaani ndio maana ngasema hawa wachezaji tunaoonaga hawa mnaonaga sijui huyu bwana ana kipaji kikubwa na nina nini? Haiji kwa bahati mbaya kaka. Yeah. Kwa mfano leo hii tukimwangalia Diego Maradona ukipata historia yake kocha alikuwa anamtrain Maradona anakuambia kuna Diego alafu kuna Maradona. Maradona mnamjua nyie. Mimi namjua Diego ambaye alikuwa anavuja jasho kwenye uwanja wa mazoezi. Kabisa. Kwa hiyo ukimwangalia Chama unaweza kaona kama huyu simejaliwa talent. Lakini kumbe talent yake anavyoitunza na mazoezi unaweza kumuonea huruma. Anaumia. Azizi anafanya sana mazoezi. Kabisa kabisa. Kama unazungumza vizuri na bado tupo na wewe. Jessica naomba pita na message zake msikilizaji manake muda mrefu sana msikilizaji wetu hatujapitia message zao hapa na Ali Kamwe bado tupo naye hapa tukiendelea kuchagiza taarifa ya ucho tunayo hapa. Lakini wakati naenda kupitia jumbe mimi nataka nifahamu kwanza kinachombakiza Mzize Yanga ni mradi wa Yanga au timu ambazo zinakuja hazijakidhi mahitaji ambayo Yanga inataka ili kuweza kumuuza Mzize. Mahitaji kwanza ya club. Hivi mnajua nyewe kumbakisha mchezaji unaweza kuwa na project nzuri. Yeah. Hii kitu ishawahi kutokea kwa nani? Mfano wa kina Ryan Giggs, kina Paul Scholes, kina De Rose hawa. Yeah. Ndio? Yeah. Mchezaji unaweza kuwa na project nzuri. Kwa maana bana sisi project ni hii, uta contribute asilimia zako hapa, tuna future na wewe na kila kitu. Lakini kama hiyo project yako haiendani na kibunda, huyu mchezaji huwezi kubaki naye. Kwa sisi na vitu viwili vya msingi sana kubakisha mchezaji mzuri. Kwanza tuna project nzuri ambayo wachezaji wote wanaona hii timu inaelekea mahala fulani. Kwa mfano mchezaji kama let's say Aziz Ki kwa deal ambayo alikuwa amepata hapa katikati nyingi. Yaani Aziz Ki angeweza kwenda Al Ahly alafu tukasema 80% angeukaribia ubingwa wa Afrika. Okay, sawa. Wale malizie. 80% angekaribia ubingwa wa Afrika kwa sababu ameenda timu ambayo inachukua mara nyingi ubingwa wa Afrika na angeweza kukaribia. Lakini Yanga inatafuta ubingwa wake wa kwanza. Sasa project tunaompa mchezaji anatakiwa aone kwamba ukienda Ahly ukachukua ubingwa wa Afrika na Ahly. Yaani wewe ni sehemu ndogo ya historia yao. Wala sio kitu ambacho wao wataona kwamba umeleta msaada. Chachukua mara 11. Umeelewa? Lakini ubingwa wetu wa kwanza Yanga tukiwa na Mzize, tukiwa na Stefan Azizi Ki. Hii ni legacy ambayo wanaitafuta wachezaji wote.
unampa report na unamuonyesha tunaelekea wapi. Yeah. Mnaelewa bwana? Yeah. Cha pili mpe hela. Mzigo. Weka mzigo wa maana. Yaani inawezekana watu wanakuja pale. Mimi ndo maana juzi kati nilisikia watu wanasema wamesajili sio timu kwa bilioni ngapi? Bilioni 7. 7. Haiwezi kuwa hela ya wewe kuja kupiga kelele shekhe. Kwani huamini? Sasa hivi imefika nani? Nasemaje? Haiwezi kuwa hela, yani kwa klabu ambayo ina malengo makubwa sasa hivi Afrika, haiwezi kuwa hela ya kupiga kelele. Niwaambie B7 inawezekana Yanga sajili 4 wa 3 tunachukua. Mm. 4 wa 3. Hivi mnajua Diara akaongeza miaka mitatu nyinyi? Goalkeeper bora Afrika kabakia Yanga miaka mitatu umetoka fishing 200 pale. Hivi hali sasa hivi Tanzania. Kwa ndugu yangu ni hela na project ya Yanga inamshawishi mchezaji aendelee kubaki. Sawa. Round Media. Round Media. Hapa ni nyumbani.